Lepita lo cakapong. Macam mjumbe ni pasi gore. Toma alikuwa mjumbe ni pasi principal ni paka Peguria Boys. Resign na awa soma jaribu ni pasi gore. Nyoko mjumbe. So marambo yu tu pejere na pasi vete yogu sere. Kaaf si gore. Cho kipurwana kura alikuwa mjumbe wakati vete. Marambo jiri jara ni sere. Nyoko de nyamaran. Pongesi ni jile meshak. Angu na bayi ambayo napongezi Meshak kwa kazi mzuri ambayo umefanya mpaka kiwango hii ambayo sasa wakati wanaandika jina yako wanaanza na doctor. Si rahisi. So nataka niseme pongezi kwa kazi ambayo umefanya mpaka umehitimu kwa daktari sasa wa masomo. So nataka niseme pongezi. Wale wote ambao walihusika kusaidia Meshak kufika kiwango hii ambayo amefika, pia nataka niwapongeze na kusema shukrani kwa sababu sasa katika kaunti ya West Pokot tunajivunia sasa kuwa na watu ambao wamesoma kufikia kiwango ya kuitwa madaktari. So nataka kusema pongezi kabisa. Jambo lingine, mara mwero jari la elimu ama masomo inasawasisha watu. Elimu ama masomo inasawasisha watu. Na kutoka kwa vile watu wamekuja hapa leo kujumuika pamoja na Daktari Meshak, unaona watu wametoka tabaka mbalimbali kuja kusherehekea kuhitimu kwa Meshak kwa daktari. Na watu wengi wako katika nafasi kwa sababu ya kuweza kusoma. Hasa sisi wengine kama si shule labda hatungekuwa hapa. So nataka niseme kwa wale ambao bado wako na nafasi ya kusoma, msome kwa bidii. Mjue ya kwamba elimu tu ndio itasawasisha watoto wa watu wote. Kama wewe ni mtoto wa mwalimu, kama wewe ni mtoto ya nani, kama ni wa president, elimu itasawasisha watu. So kitu ambacho tunataka kuwahimiza tu watu wetu wa Pokot ama katika kaunti hii ni kwamba tuweze kuzingatia mambo ya elimu na mambo ya masomo kabisa. Mimi najua katika area hii hiyo si jambo la kusisitiza sana kwa sababu hapa watu wamejua mambo ya masomo. Lakini labda sehemu nyingine katika kaunti hii bado tuna tunahubiria watu waweze kuweka hata watoto shule na waweze kuona kwamba wamesoma mpaka wamehitimu, wamalize class 8, wamalize form 4, wamalize university na waweze pia kuchukua degree baada ya kwanza. So nataka niseme hiyo ndio tunataka kuhimiza kupitia nafasi hii ambayo Mungu ametupatia. Wakati nilikuwa naomba kiti katika eneo la Sigor, na mimi najua hata hapa kuna watu kutoka Sigor constituency wako hapa, nilisema karibu mambo matatu kwamba nikipata nafasi nitatekeleza. Ya kwanza nikasema kwamba nikiwa mjumbe wa Sigor amani itarejea katika sehemu ile na kutakuwa na amani. So nataka nishukuru Mungu kwa kiwango kubwa sasa sehemu ya Sigor kuna utulivu kabisa kuanzia upande wa Nasulu kuelekea Kainuk Lotangate ya hiyo la mtoni ya Kerio mpaka upande wa Chesegon. Mabaki tu sehemu kidogo kama leo peke yake ambayo hivi karibuni tuta hiyo maneno yatatuliwa na mambo itakuwa sawa. Ya pili pia nilisema ya kwamba alikuwa mjumbe wa Sigor nitaunganisha watu umoja. Nilisisitiza umoja kabisa kwa sababu Sigor wale ambao wanafahamu ilikuwa watu wametengana sana kwa misingi ya siasa na misingi ya nyumba. Kama wewe ni wa nyumba hiki siasa hamwezi kutana. Mimi nikasema nikipata nafasi niwe mjumbe wa Sigor nitaweka watu pamoja, nitawaunganisha wawe kitu moja, alafu Sigor hiyo iwe na umoja. Hivyo ndio nilisema, alafu nikajua ya kwamba kukiwa na amani kuwe na umoja maendeleo itakuja bila matatizo yoyote. So tuko tunafanya tunaweka mikakati kabisa pale ile ili tuweze amani imekuja ili tuweze kupata umoja alafu maendeleo iweze kurejea kwa haraka. Hiyo ndio tulisema wakati tulikuwa tunaomba kura. Na nataka niseme ya kwamba mambo mengi yamesemwa hapa. Wakati ule nilikuwa nasema kwa ajili ya Sigor constituency. Lakini mimi kwa kiwango kubwa nataka hivi. Najua ya kwamba umoja ni nguvu. Na watu wakishirikiana wataweza kufanya mambo mengi kwa pamoja. Ndio nataka kusema ya kwamba wakati nimesikia watu wakiongea hapa watu watasema mambo ya handshake. Na wakati nimesikiza watu wakiongea kabisa
ni kama kuna kitu wata wajeelewa ama mtazamo wao ndio tofauti, kwa sababu mimi ni kati ya wale ambao tunasema watu wanasema tulifanya handshake. Si handshake. Na wale ambao walinisikiza wiki iliyopita nilipokuwa North Rift Radio nilisema hivi kwamba wakati viongozi walikutana, wakati watu walikutana na wakaongea na wakakubali kwamba wafanye kazi kwa pamoja, watu wengine wakabatiza hiyo na wakasema sasa hiyo ni harshe. Hivyo ndio niliona, kwa sababu unajua harshe, wale ambao walishindana ndio watafanya harshe. Lakini sasa wakati tunakutana kama viongozi na tunaamini ya kwamba viongozi wote watakuja ili tufanye kazi kwa pamoja, alafu inji hii ya Pokoti iweze kwenda mbele. Sasa watu wanasema, wengine wanasema handshake, wengine wanasema ni miss, wengine wanasema sijui kusalamiana, lakini kwa mimi nataka niseme hivi. Hii ni maelewano ya kusema ya kwamba tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya kaunti hii. Alafu wakati tulikuwa tumeongea mambo kama hayo, kuna mambo ambayo tuliweka mbele. Sisi mnajua ile timu ambayo tumekuwa na ambayo ni timu yetu sasa. Kuna mambo ambayo yamefanyika kati ya wakati ile mpaka sasa ambayo tumeona. Na wakati tunaongelea hii maneno ya kusema tufanye kazi kwa ushirikiano, lazima mambo hayo tuyaweke mbele, na lazima tu kwa niaba ya watu wetu lazima tuweke hii mambo mbele na tuseme kwamba ili tuweze kutembea kwa pamoja vizuri, lazima mambo fulani yafanyike. Ile kitu labda tunataka tuone ni kwamba kwa muda fulani tunataka tuone kama hii maneno itafanyika ama hapana. Ya kwanza tulisema, ya kwanza, kama kuna watu walifutwa kazi ama kusimamishwa warudishwe. Hata za condition. Hiyo ni kwamba sasa kwa maelewano hii tufanye namna hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwenda mbele. Vitu ambavyo inakuja katika kaunti hii inakuja kwa ajili ya sisi wote. Na tukasema ya kwamba kwenda mbele sasa, kama ni vitu ambavyo vitapeanwa katika kaunti hii, ipeanwe kwa watu wote bila kubagua. Ya tatu, kama kuna kamati zozote ambaye zitaundwa katika kaunti hii, iundwe ikishirikisha kila mtu. Alafu ya mwisho, sisi kama tumekubaliana kwamba tunataka kushirikiana, tushirikiane kwa ukweli na haki. Alafu tulete kila mtu ndani ili tuweze kutembea barabara moja kama watu wa West Pokot. Hivyo ndio tu sisi wengine tulielewa. Na niliwaeleza za zile, mimi nilikuwa principal hapa Kapenguria. Ile mambo naeleza nyinyi ni ukweli. Mimi najua kuna wengine wanataka kusikia ile wanataka kusikia, lakini nataka waeleze muamini namna hiyo. Jambo ambalo tunataka kungoja tu ni kwamba wakati tunaenda mbele, tunataka kuona mambo haya kama itawezekana ama yale ambayo yamepita we have learned from that. Going forward now, tunataka kuamini ya kwamba mambo yatabadilika. Alafu usawa itatokea.